mwanamke anakukipi ni move on bana. Wanawake saizi ni wengi bana. Kuna hata wakina kuna wake wakina hata Alisha Kanini. Alisha Kanini huko kwa TikTok bana. Wanawake kwa TikTok huko. Kuna hata mwingine mwenye kanyari. Unaona venye wanawake wanapenda kanyari. Wanawake wanapenda kanyari bana. Na ni mambo tu kidogo tu kanyari mapenzi. Lakini unaona kuniambia tuko na stress ati juu mwanamke ati amekucheat so ati hiyo stress inapeleka mpaka uende uwe mwanamke mtoto wa mtu. Alafu upigwe pingu. Uende kamiti. Utaenda kamiti, utaambia watu kamiti, umekuja kamiti juu ya nini? Lakini sinasikia pia Pastor Kanyari nisikia akiimba kwamba mapenzi yanabadilisha. Unajua mapenzi labda anaweza akakubadilisha kama mtu mbaya, ukafanya vitendo kama hivyo. Labda mapenzi ndio yamebadilisha JP akawa huyo. Bracha nikwambie kitu moja. Mimi usema unaona. Mimi usema unaona hata kama unapenda mwanamke, kama unapenda wife ama wife yako ama demu wako ama nini. Penda mtu 20%, 80% jieke. 80% jieke. Ndio ukipatwa na nini kama hiyo umepata maybe mtu wako amelala juu ya mtu mwingine amelala kwa bibi yako ama demu yako ama nini. Ndio at least hiyo 80% hiyo utaitumia kujidefend wewe kama mwanaume. Lakini sasa unasema tumechukua roho yako yote umeweka kwa mwanamke. Ndugu yangu. Umeweka roho yako yote kwa mwanamke. Umechukua pesa yako yote umeweka kwa mwanamke. Umechukua nini hata unasema tumeinvest. Tumeinvest nini bro? Umeinvest nini? Wanawake kwa hapa nje wazuri, hata wenye kanyari anasemanga anaonyesha matiti kubwa hivi kanyari. Wanawake kwa hapa nje wazuri bwana kwa mtandao bwana. Kuna hata wakina mwingine wa kunyonga huyo anaitwa nani? Huyo wa kunyonga anaitwa Cindy. Wanawake kwa pale wazuri bwana anaanza kupenda JP. JP bwana ulifanya kitu gani? JP mbona watu wangu sisi wanaume bwana? Wanawake kwa wengi bwana wazuri wenye ungependa bwana. Mwanamke sikatai bibi yako anasema alikuwa na mwanaume mwingine. Kama ungeachana huyo mwanamke. Kwani uko na pesa bwana, kuna mwanamke mgani angekataa JP? Mwanamke mgani angekataa mwanamke mgani angekataa huyu Jack? Mwanamke mgani angekataa Jack? Mshaka ni mtakuwa na tu. So ati anaenda kuua mwanamke, so zaina pigwa pingu. Ataenda kwa watu kamiti, ati aliua mwanamke ndo akapeleka huko ndani. Na kuna watu kamiti wamefanya, hata huyu Jack afa aende kamiti. Na apenduliwe nyuma, juu ako na ujinga. Lakini, mimi naona ni kama si Jack peke yake kwa na hayo makosa, mbona na mlaumu Jack peke yake? Sababu nimesikia kuna mtu mwingine pia, msichana mwingine wakijua hapa mwa. Bro, umejua nini? Jack, yani napea na example ya, yani Jack, napea na example ya Jack, juu Jack ni among wale watu wengi, wale kufeli sisi kama wana. Sikatai kuna vifo mingi nafanyika, hakuna vile unaweza amka. So bro, mapenzi kikushinda tafadhali pale nje, mapenzi kikushinda mwanamke wa msichana na kuplay, msichana wa mtu anaplay, jana msichana wa mtu. Hakuna jugu msichana wa mtu uende kamiti bro. Utaenda kuelezana nini bwana? Hapa nje bwana, wanaanza kwa hapa nje wazuri bwana. Yaani wewe unatoka hapa nje tumepigwa pingu ta. Ati unapeleka ding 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 ati kamiti ati juu umeua mwanamke. Na mapenzi kwa hapa mingi. Hata tafadhali angeshikwa na kitu kingine, labda kitu kingine tofauti bwana, labda ni pesa ama nini, kitu kingine tofauti, kitu ya kumpea yani, lakini ati umeua. Unaenda kamiti. Na wanawake hapa nje wengi, umeacha wanawake wote wazuri hao wote wakinalisha hapa hivi nje wote. Kanyari sasa hivi umeacha kanyari wanawake. Sasa hivi unapigwa pingu. Sasa hivi umetoroka. Huyu jamaa sasa ametoroka. Ameacha biashara yake. Ni mtu alikuwa na biashara kubwa. Ametoroka. Atijua ameua mtu. Kama angeachana yule mwanamke ndugu yangu, kama angeachana yule mwanamke. Hakuwa tu hapa nje. Kwa nini wanawake wangapi wangekosa kupenda nani? So wanaume, please tuache ujinga, tukue responsible. Mapenzi kikushinda wachana nayo. Si lazima upende mtu. Mwanamke umeoa mwanamke na mwanamke amekuja kwako. Mwanamke umemoa kwa maneno ya kitu. Kuna neno la kitu mtu mzima. Kio umetoa mtu kwao. Umetoa mtu kwao amekuja kwenyu. Ameanza kuita baba yako na mama yako wazazi, watu wenyewe si wazazi wake, lakini anajifanya anaita watu wazazi. So yeye kukutenda itamteki nini ngapi itamteki dakika ngapi kunini? Kama yule mtu anaweza jiconvince aseme aanze kuita baba yako na mama yako wazazi wake na si wazazi wake. Bro, achana mwanamke bro. Alafu then number 2. Roski, mimi ningependa kusema hivi. Mimi ningependa kusema hivi tafadhali. Kuna wanaume wanasema wao sijui ana invest kwa mwanamke, anasomesha kwa mwanamke sijui nini. Alafu pia unapata mwanamke anaenda anamtoka. Si kitu kama yonga ina happen. So, mimi kitu ninazoambia watu bro. Ukiinvest kwa mwanamke, kuwa tu ukijua pia kuwa na 50-50, unajua unaweza achwa, chances ya kuachwa iko mingi na chances ya kubaki na iko mingi. So, ndugu zangu ni tuache ujinga. Sasa hivi hakuna mtu anatutetea sisi wanaume. Sisi wanaume tutaki hapo tuanze kujitetea sisi wenyewe. Mambo mengi tuachane nayo. Hapo mahali umesema kwamba usiinvest kwa mwanamke. Kwa mfano kama mimi sasa nimeoa mwanamke wangu na nilikuwa na haja ya kumpeleka shule sababu labda
kule kwao wako na uwezo, lakini nimemuoa amekuja, mimi ninampenda. Unajua mapenzi ndio yanapata. Mapenzi, hata ukiona wanaume wanaua ni sababu ya mapenzi, sababu anapenda huyu mwanamke ama labda ameinvest kwa huyu mwanamke sana. Je, ni vibaya mimi nikiinvest kwa mke wangu ambaye tayari nishamuoa? Ndugu yangu, kitu mimi naweza kukuambia, namba 1, yafaa ujue, yafaa ujue kwanza mwanamke alitoka kwa akiwa mtu mzima. Namba 2, yafaa ujue huyo mwanamke hata ukimsomesha kikutoka hakuna kitu utafanya.